Hapa ni Kigamboni Kibada. Leo nimekuja kutangazia kiwanja hichi hapa. Kiwanja kinauzwa. Kiwanja kina ukubwa wa square meter 1200, bei milioni 40, mazungumzo kidogo. Kiwanja kipo mita 100 kutoka barabara kubwa ya lami mpaka kufika hapa. Kama unavyosikia magari yanapiga honi, ni barabara ya lami hapo. Kiwanja hichi kinapatikana Kibada, jirani kabisa na shule ya msingi, lakini pia neighborhood iko vizuri. Kama unavyoona hawa ni majirani, umeona mtaa mmoja mzuri sana. Kama unavyoona neighborhood iko vizuri, lakini pia ndani ya eneo kuna boma hili hapa. Boma la vyumba viwili, sebule, choo pamoja na jiko. Lakini pia upande wa chini huko kuna boma jingine. Kuna boma jingine ambalo lilijengwa, lilikuwa ni boma la gorofa, limejengwa, limeishia kwenye kozi ya 8. Umeona boma ni hilo hapo kama unaviona, na lenyewe pia lipo ndani yake. Kiwanja hichi kipo Kigamboni Kibada, mita chache kutoka barabara kubwa ya lami mpaka kufika hapa katika hili boma letu. Kama unaviona neighborhood, kama nilivyokueleza, naona mtaa mmoja mzuri sana, Kigamboni Kibada. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.